Mordekai ninamsoma kama baba mwenye moyo wa upendo. Mchukua mtoto wa dadake akakaa naye, akamhudumia na kumfundisha heshima na adabu. Kikaa na watoto wa ndugu yako, wafundishe heshima na adabu. Wafundishe namna ya kumjua Mungu, wafundishe namna ya kutulia na kujitunza. Lakini hakuishia hapo Mordekai. Ni Esther 2. Wewe ukitaka kusoma si kisa kinachojulikana jamani. Mtu ambaye hawezi labda hajakijua kusoma Esther yote, unakutana na mfululizo wa somo hili. Hakuishia hapo. Aliposikia mbiu imepigwa, la mgambo limelia, kunatakiwa mabikra safi wazuri wa dada, akasema na ule wa kwangu ataenda. Wewe kazini kule unakofanya kazi, zinatokea ajira, kuna msabato mwenzako yuko hapo anatakiwa aende, unasema atajua mwenyewe. Lakini sio hapa. Sio hapa. Sio hapa. Hata mimi nimeona sio hapa. Hapa ikitokea fursa kazini, unamwambia mwenzako kuna fursa, twende. Mtoto wa jirani yako unamwona hajapata ajira, unajua kuna maana kuna ajira, unamwambia twende. Msabato mwenzako anakuja kuleta vyeti vyake, huko pale umekaa, unamwangalia ndo kwanza unakuja, asinione. Mordekai aliposikia akamnyanyua mtoto wa dadake, twende. Wanyanyue wenzenu, mnyanyue jirani yako, nyanyue ndugu yako, mtoto wa ndugu yako usimwache. Akifanikiwa leo umefanikiwa. Mimi nawaombea watu baraka. Hata nisipokuwa na gari, lakini kila mtu awe na gari. Hiyo baraka hizo. Muombe mwenzako mema. Hayo ndio mazuri katika maisha.